Yesu alikuwa na siri, alikuwa anafanya kitu kinaitwa Aaron prayer. Aaron prayer is very effective, my friend. Watu wale wanajua kujitenga na watu na kuomba, watu wale wanakuanga very powerful. Na huyu ambaye tunafuata ndiye alitufunza kujitenga na watu tunaomba. Hello, praise the name of the Lord. Amen. Prayer center ni nzuri because umejitenga kutoka kwa chakula na umeenda kuomba. Lakini shida iko hivi. Wengine hapo wameenda prayer center. Ukitoka prayer center 14 days umejaza namba za simu za watu. We, prayer center si ya kusocialize, my friend. Kaa peke yako. Si umeenda kutafuta Bwana Aaron. Wacha kuchikwenda hapo, upige magoti, alafu ujipige ka selfie. I am praying. Nikuombee nini? Unatuwekea kwa Facebook. Yesu alienda peke yake mlimani akaombe. Wacha kujipiga picha utuonyeshe huko prayer center. Umelipwa. Si tulisoma hapa Yesu alisema ukifanya umefanya nini? Umelipwa. Mnajua hii michezo ndio inafanya Roho Mtakatifu asishuke? Hiyo michezo yote tuweke kando in Jesus' mighty name.